Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbo katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu, wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshitoa kwetu, nami kama kawaida nacho kinukuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu nyote, mnaona tema mada ambayo tutaenda kuigusia kwa siku ya leo ni mada ambayo itawagusa walio wengi, ni mada ambayo itawaumiza baadhi kabisa, wengine wataumizwa, lakini lengo sio kuumizwa, lakini ukweli ambao utaumiza watu, lakini lazima tuongee kile ambacho kipo na bila kumumunya maneno. Kwa hiyo hapa tu katika uhalisia, kama jinsi mnavyojua kila wakati kwamba sisi tunaongea ukweli na vidhibitisho vipo kama kawaida yake. Sasa ndugu zangu, kabla sijaingia katika mafundisho haya, naomba kwanza kuwaalika kusema kwamba neno likiruhusu, siku ya Jumamosi tutaanza live kwenye TikTok, na ikiwezekana hata pia labda kwenye Facebook live, kwenye TikTok account ambayo mnayoijua, ambayo naitumia, ambayo na post video kila mara, lakini pia kuhusiana na Facebook ambayo nyote mnaijua, ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tutaweka uhakika zaidi sana kama itakuwa Facebook na TikTok mara moja, aidha tutatumia tu TikTok, aidha tutatumia tu Facebook. Kwa hiyo haya yote yatakuja, lakini mjue kwamba Jumamosi neno likiruhusu itakuwa ni tarehe kwa sababu leo ni ishirini na sita, kwa hiyo itakuwa 29 sasa, yani tuseme Jumamosi 29 kutakuwa live kabisa. Sasa hiyo live itaanza na saa ngapi? Itaanza na saa 12 majira ya hapa, tunaweza tukasema majira ya Paris ya Amsterdam, yani saa 12 kamili, sawa na saa moja Afrika Mashariki, wala. Kwa hiyo tutaweka tema kama kawaida, tutaweka bango hapo kesho neno likiruhusu, ili kuwatayarisha kuhusiana na tema ambayo tutaenda kuiongelea hiyo siku ya Jumamosi kwenye hiyo live. Kwa hiyo nitawaomba muje kwa wingi, lakini mzirishe tu ule upendo wa kupenda kujua, na kama kutakuwa na maswali, kutakuwa nafasi ya kuuliza hayo maswali bila matatizo, ndugu zangu. Kwa hiyo ni namna nyingine ya kuwasaidia wale wengine ambao watakuwa na maswali mbalimbali, ili tupate kuwafikia nao pia. Kwa hiyo tukutane pia neno likiruhusu Jumamosi, lakini pia nawaambia tena kama kawaida video zipo gisi mnavyojua, kila mara tunapost, tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nawaomba muwe kila mara kusikiliza mafundisho haya, kwa sababu ndio mafundisho yatakaookoa wale wanaotakiwa kuokolewa, ndugu zangu. Basi baada ya hayo ndipo sasa tuingie katika mafundisho yetu ya siku ya leo. Siku ya leo tema ambayo mnayoiona ni kuhusiana na chimbuko la mtu. Mageuzi au udanganyifu wa kijenetiki. Hilo ni swali ambalo lipo. Je, chimbuko la mtu limetokana na mageuzi ambao mkifaransa watasema evolution, aidha ni udanganyifu wa kijenetiki, aidha ni manipulation genetic au manipulation genetic. Na nafanya tafsiri wa wengine ambao hawezi wakaelewa Kiswahili hiki ambacho nimetafsiri wapate kujua direct nini ambacho naongelea. Kwa hiyo tutaenda kuongea. Mnajua kwamba mada kama hii ni mada ambayo ni ngumu sana kwa watu kumeza, aidha kuelewa na kupenda kujua kwelikweli iko namna gani. Maana mkitazama vizuri, hata wakati tulipokuwa katika hizo dini, tulikuwa na ugumu zaidi sana wa kujua kwelikweli mtu wa kwanza ambaye Mungu aliumba kwa mujibu wetu wakati huo alikuwa mtu wa rangi gani. Tulikuwa na ugumu zaidi sana, kwa sababu tulielezwa pia kwamba haina haja ya kuuliza nani rangi ya mtu ilikuwa ya rangi gani, cha msingi ni kumwamini tu Mungu tu. Kwa hiyo tulibaki katika ujinga, na ndio maana walio wengi watatoa nadharia nyingi nyingi sana. Wengine watasema kwamba mtu ametokana tu na nyani. Wengine watasema kwamba mtu ametokana, yani Mungu aliumba mtu wa kwanza alikuwa na rangi zote. Wengine watasema hivyo. Kwa hiyo lakini hapana, lazima kuwe na uhakika kuhusiana na mambo kama haya. Mtu ambaye ameumbwa katika dunia hii kuwa wa kwanza lazima awe na rangi. Na kwa nini ndani ya Biblia za kisasa hawajaweka hata rangi ya huyu mtu wa kwanza ambaye wataita Adamu? Haijawekwa rangi yake, ingawa wana Biblia wao wanapochora wanachora
ni mzungu. Mnaona hicho kitu, kwa sababu hakuna, na sio kwa bure wao kutokuweka rangi, wanajua na wasingelisubutu kuweka kwamba alikuwa mzungu direct ndani ya Biblia. Itakuwa ni katika mambo mengine ndio wataweka watachora, lakini humu wasingeliweka, maana wangelishika. Maana ikiwa watu wanakubaliana kwamba Afrika ndio chanzo kabisa, ndio mama, ndio kila kitu ambacho kimeanzia pale, hauwezi ukasema kwamba na Afrika mnajua kwamba Uingereza walio, yani wenye Afrika yenyewe nyote mnajua kwamba ni watu weusi. Sasa kama Afrika ndio kumetokea ustaarabu wote umeanzia hapo, hamwezi mkaniambia kwamba kwa hiyo wa kwanza aliyekuwa pale atakuwa kwamba alikuwa ni mzungu au rangi nyingine. Hilo haliwezekani. Tuwe tukalipinga kabisa kuanzia asubuhi hadi usiku, na tuwe tukakubaliana na hilo, kwa sababu tunatakiwa kuelewa kwamba chimbuko la kila kitu limetokea namna gani. Sasa tatizo ni kwamba walioandika historia aidha walioandika hizo Biblia waliacha kimakusudi kuweka alama, kuonyesha wale wengine ambao ni Wakristo aidha wengine ambao wanaoamini hayo maandiko, kuwapatia chimbuko la wapi ambapo rangi zingine zimetokea, kwa sababu wangeliweka hivyo tayari wangeligunduliwa na historia yao, aidha kile ambacho walipenda kupeleka na kukipata wasingelikipata. Ndio maana walitakiwa kubadilisha majina, walitakiwa kubadilisha sehemu ambapo watu yani historia ilitendeka, walitakiwa kubadilisha haya mambo yote, ndugu zangu, katika lengo kwamba kusibaki hata alama huko nyuma ambayo itaonyesha kwamba hapa njo watu walipitia, aidha mtu wa kwanza alikuwa huyu. Lakini tuko hapa kwa sababu tuko katika kipindi cha neema ya ajabu, katika uzirisho wa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100, mwalimu pekee katika wakati huu, na hakuna mwalimu mwingine yote hakujawahi kwa wakati huu. Hakuna. Wote wanaojiita walimu wote ni wahongo, kwa sababu hawajui ukweli ni nini, hawajui msingi kwanza hata wa utakaso ni kitu gani. Kwa hiyo ndugu zangu, mafundisho ya siku ya leo ni ya kina tena zaidi sana. Kwa hiyo popote pale ulipo na chochote ambacho unachokifanya, sikiliza kwa makini haya mambo ili uende kupenya, ujue chimbuko la mtu liko namna gani. Je, ni mageuzi aidha ni udanganyifu wa kijenetiki? Na tunajua kwamba kuna wale ambao wataitwa kwamba ni waumini, lakini pia wale wasioamini wameshajiuliza maswali na wameshaongelea zaidi sana. Kuna mijadala ya kutosha sana kuhusiana na chimbuko la mtu. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anaongea, na kuna nadharia zingine ambazo zitasema kwamba watu watasema kwamba mtu ametokana na nyani. Nyote mnajua yule ambaye alikuwa amepagawa ambaye alisema hivyo, nyote mnajua. Na hii ndio historia ambayo watoto wetu wanaipata shuleni hadi muda huu. Hata sisi wakati tulipokuwa bado wadogo, tulipokuwa kwenye shule la msingi na mengine, tulipata hii historia. Uwezi ukaniambia kwamba mtu wa kwanza ni nani, ni kuambia kwamba alikuwa ni mtu mweusi sasa alikuwa mzungu. No, nitakwambia ni nyani tu. Kwa hiyo ndio hivyo, alikuwa nyani tumbie. Hivyo ndivyo tulivyofunzwa. Na hadi muda huu, hata wakati huu watoto wetu wanapata hiyo sayansi, wanapata hiyo historia kwamba mtu wa kwanza alikuwa ni nyani, na tunakubali tu hadi muda huu, na tunapenda kusema kwamba tunapenda mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko yanatakiwa kuanza kwanza na sisi ambao tayari tumesha ingia katika mabadiliko yenyewe, ili kuwasaidia wale wengine ambao bado wanashikiliwa katika huo ujinga. Lakini sasa kwa sasa hivi tunaposema kwamba kwa kweli ni mtu wa kwanza alikuwa mweusi, wameshaanza kubadilisha historia zao, wameshaanza kubadilisha usemi, wanaanza kubadilisha na kusema kwamba mtu kweli ametokana, wao watasema kwa mfano ametokana nyani, lakini watasema kwamba sio nyani kama hizo nyani ambazo mnaziona kwa wakati huu, kwamba zilikuwa nyani zingine. Ina maana kwamba kuna kipindi ambapo aina za watu ambao wako katika wakati huu, mababu zao walikuwa kitu kimoja, yani nikawa vitu vyetu zilikuwa ni nyani tu lakini miongoni mwa hapo kuna mmoja kati ya nyani hizo ambayo ilibadilika, ilijiendeleza tena zaidi sana kuliko nyani zingine. Sasa ndio hiyo ambayo italeta aina ya mtu kwa mujibu wao ngisi wanavyosema. Sasa cha kushangaza ni kwamba inakuwa namna gani, kuna nyani zingine ambazo bado zitabaki vile vile, hakuna mageuzi kwao, hakuna maendeleo kwao, wanabaki pale pale na mkia na mambo mengine, lakini nyani nyingine moja tu ndio itaondoka na mkia utakatika, alafu atakuwa watu atasimama, atakuwa mtu. Ndugu zangu, huo wote ni ujinga wa kitoto. Yani tulipigwa historia ambao ukisikia ukisema kwamba hakika kwa kweli hivi kulikuwa na kile namna gani, inakuwa namna gani tu, mtu alikuwa ni sijui ni alikuwa ni mnyama ambaye alikuwa na mkia, miaka imepita, anasimama, mkia unakatika, amekuwa ameshakuwa mtu, halafu wanawaambia kwamba hivi ndivyo mambo yalivyotendeka. Mutaenda kujua mambo ya ajabu kwa siku ya leo. Kwa hiyo iweni makini na msikilize kile ambacho kinaendelea sasa. Kwa hiyo kuna nadharia nyingi sana ndugu zangu, zimejaa. Hata wale ambao wanaosema kwamba wao imani lao ni kwamba ni
ni kuhusiana na Afrika ya mababu, sijui namna gani mababu zetu kwa mujibu wao ngisi walivyokuwa, yani wanaamini kwamba imani ya Kiafrika kwa mujibu wao. Lakini nao pia mkiwauliza kuhusiana na swali kama hilo, walio wengi watawaambia kuhusiana na mageuzi tu, kwamba mtu alitokana na nini? Ametokana na nyani. Sasa ikiwa wewe unakubali kwamba mtu ametokana na nyani, ina maana kwamba hata babu yako ambayo unayemwabudu wewe, kwa sababu unafanya ibada za mababu, ina maana kwamba babu yako ambaye unaenda kumwabudu alikuwa ni nyani au za namna gani? Mtuambie ukweli, uko namna gani kuhusiana na hilo. Kwa hiyo watu wanafanya mambo bila wao kujua ni nini ambacho wanakifanya, na hawajui nyuma kuna kitu gani. Sasa wengine watasema kwamba mambo mengine yote yametokana na Big Bang. Big Bang kwamba ni mripuko ambao sijui kulitokea nini, alafu karipuka tu boom, alafu kila kitu kikaanza. Kwa hiyo wao wanasema kuhusiana na hiyo Big Bang. Big Bang haina akili. Big Bang ni kitu ambacho kimetokea tu hivi hivi. Lakini wanasayansi wanaposema, unapoambia kitu, wao watakwambia kwamba bwana, hakuna jambo bila sababu. Hakuwezi ukatokea kitu bila sababu yoyote. Sasa ni sawa. Wanaposema kwamba hakuna jambo bila sababu, hapo wako sahihi kabisa. Lakini nasi pia tukiwauliza sasa sababu ya Big Bang ni kitu gani, hawawezi wakasema, kwa sababu hiyo Big Bang ilitokee. Sasa ili kwamba itokee, kuna kitu ambacho kilichosababisha kwamba hiyo Big Bang itokee, na ni kitu gani? Kwa sababu wanasema kwamba hiyo Big Bang ndio ilifanya kwamba dunia za ulimwengu upate kuwepo kila kitu. Kwa kweli Big Bang ambacho kitu ambacho hakina ufahamu, hakina akili, kinaweza ikatengeneza mambo kama jinsi mnavyoyaona kweli, ndugu zangu? Mkiangalia kuhusiana na nadharia jinsi wanavyowapatia mafundisho kuhusiana na namna gani mwezi ulivyoumbwa, hizo ulivyotokea, mnaweza mkachekacheka. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo wanaleta, hayo ndio maelezo yao ambayo wanaongea, lakini hakuna uhalisia kuhusiana na hayo yote wanayoyaongea. Sasa ulimwengu wa wanasayansi pia, wakemite pia wameingia katika mtego huo mkubwa wa kukubali kwamba mtu ametokana na nini? Mtu ametokana na nyani, na sio hivyo hata kidogo. Sasa kuna wengine ambao watasema kwamba mtu wa kwanza aliumbwa na Mungu. Sikilizeni kwa makini, kwamba kwa mujibu wa Biblia kwamba aliumbwa na Mungu, na hao wanaosema hivi ni wanasayansi pia wanaingia katika huu ufahamu. Alafu wanasema namna gani aliumbwa na Mungu, lakini huyu mtu wa kwanza ambaye Mungu aliumba hakuwa kitu kingine, yaani alikuwa ni tukasema, wanasema kwamba kwa sababu unaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na historia ambayo inasomeka katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili, wao wanawaambia kwamba ni historia mbili ambazo ziko tofauti kabisa. Kuna baadhi ambao watasema kwamba wakati wa kwanza Adamu na Eva waliumbwa, kama Adamu aliumbiwa Eva. Sasa Eva wakaendelea na mambo yako kwa vizuri kwenye sura ya pili. Hapo ndipo Adamu akasema kwamba huyu sasa ndiye mwili wa mwili wangu, nyama wa nyama zangu, nini na nini, ataitwa mwanamke mama mwingine. Kwa hiyo kwa mujibu wao wakasema kwamba kwa hiyo kile kitendo ambacho kilitendeka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hakihusiani kabisa na huyu mwanamke ambaye wataita Eva. Ina maana kwamba kulikuwa mwingine ambaye aliumbiwa, sasa baadaye akaumbiwa tena mwingine. Na hapo watasema kwamba alikuwa Lucy, wa wengine alikuwa Lilith, mambo kama hayo. Kwa hiyo teoria za ajabu ambazo ziko pale. Unaona? Sasa kuna wengine ambao wanachukua hizo andiko tu kuhusiana na Mwanzo sura yake ya kwanza na Mwanzo sura yake ya pili. Wengine watasema kwamba Mungu aliumba kwanza Australopithecus kwenye Mwanzo moja. Sasa akaona kwamba hiyo Australopithecus haikuwa hata vizuri, vingine akaiangamiza, akaiondoa kabisa. Ndipo kwenye sura ya pili ndipo akaumba sasa nani huyu atakaita Adamu. Hizo ni nadharia zao ambazo wanazisema hata wanapochukulia Biblia, kwa sababu ndio wao watasoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 ambapo huyo Adamu naye pia akaumbwa. Sasa ndio akasema kwamba baada ya kuangamiza yule Australopithecus ndipo sasa Mungu akaumba nani? Akaumba Adamu. Kwa hiyo nadharia ni nyingi sana, lakini mambo haya yote ndugu zangu, wasiwadangani, uzushi mtupu, hakuna uhalisia wote kuhusiana na ukweli wenyewe. Kwa hiyo mtajifunza mambo mengi kwa siku ya leo kuhusiana na aina mbalimbali za nyani. Yes. Na mambo mengine, chimbuko la mtu limetokea wapi na mageuzi aidha hapana. Haya yote mtaenda kuyajua kwa siku ya leo. Na kulingana na nadharia ya wengine wanasema kwamba mtu wa sasa kwamba ametokana na nyani kubwa ambayo wataita sokwe. Maana yake mababu walikuwa na mfanano wa sokwe hapo zamani jinsi wanavyosema wao. Lakini kukawa na mtengano ambapo sasa mmoja kati ya babu huyo sokwe akaendelea, ndivyo nilivyowaambia kwenye utangulizi hapo, akaendelea yeye akajiendeleza, lakini wengine wakabaki kama gisi mnavyoona kwa wakati huu. Sasa ni kitu gani ambacho kilichofanya kwamba hiyo aina moja aidha huyo babu mmoja ambaye ni sokwe yeye apate kuendelea na baadaye kupitia yeye kuje watu ambao
wanasimama kama sisi tuko wakati huo, za aina zingine jinsi wanavyosema, na hizo zingine aina zisipate kuendelea, zibaki vile vile. Kwa hiyo kwa sababu kama kuna mageuzi, mageuzi hayawezi yakaja tu kwa mtu mmoja. Kama mmoja anaweza akafika kwenye levu ya 9, wewe ambaye uko kwenye levu ya kwanza hautaishia tu kwenye levu ya kwanza, unaweza ukaishia hata kwenye levu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Sasa inakuwa namna gani wenzako wamefika kwenye levu hata ya 9 kule, ya 10, wewe bado uko kwenye levu ile ya 0 kabisa, hata moja hujaingia? Hilo haliwezekani. Kwa hiyo wataongea mambo mengi, wanasema kwamba wana vidhibitisho kwamba kuna mabaki ya hominidae. Ndugu zangu, haya mambo yote ambayo wanawaambia kwamba tumeona, tumegundua kitu fulani, kuna fuvu ambazo tumeziona, skeleto, sijui mnaita namna gani, kwamba zinaonyesha kwamba mtu wa kwanza alikuwa hivi na hivi, angalieni, wataonyesha picha, watashika. Msidanganywe na hayo mambo ndugu zangu. Mambo mengine wanafanya namna gani? Wanatengeneza wenyewe hiyo hayo mafuvu, wanatengeneza vizuri, alafu wanaenda wanayafunika, wanayaficha. Baadaye sasa ndipo wanapoanza sasa kufanya, kwa mfano wafanye ugunduzi, wanakuja kusema tumekuta hiki na hiki na hiki, historia inaandikwa, pesa zao zinaingia kwa sababu wao ni pesa tu. Wanaingiza pesa, alafu wanaandika vitabu kwamba mtu wa kwanza tumegundua nani mifupa yake ilikuwa sehemu fulani na mengine. Haya mambo yote tunayajua ni uongo mtupu. Wanafanya hivyo alafu wanakuja kusema kwamba wamegundua. Hapana, wao wenyewe ndio wanatengeneza hivyo, vinatengenezwa. Kwa hiyo wanasayansi wao wanasema kwamba ikiwa hawajaona kitu chochote kile hawawezi wakaamini. Yaani wanatakiwa kwanza kuprove, kuona, ili kwamba waamini kwelikweli kicho kitu kwelikweli kipo aidha hakipo, kweli ni kiko sahihi aidha hakiko sahihi. Sasa kitu ambacho mimi nashangaa na hao wanaojiita wanasayansi ni kwamba wao watawaambia kwamba kuna baadhi ambao watawaambia kwamba Mungu hayupo, Mungu hajawahi kuwepo. Sasa ikiwa Mungu kwa sababu kikawaida Mungu ndiye wanayemuita kwamba yeye ni muumba, na muumba yeye hana mwili wa kimwili, ina maana kwamba hana mwili wa nyama. Sasa ili kupata kujua kwamba ikiwa Mungu yupo aidha hayupo, kulingana na wanasayansi, wanatakiwa kwanza kupata kuona kwanza, ili wajue kwamba kwelikweli Mungu yupo aidha hayupo. Sasa Mungu mwenyewe hana mwili wa kimwili. Sasa wao wanajuaje? Aidha walifanya kitu gani? Walifanya uchunguzi wa aina gani ili kujua, ili kutambua kwamba Mungu hayupo, wakati wao wenyewe hawana kidhibitisho chochote kile kusema kwamba yeye hayupo kwa sababu yeye hana mwili, ili wafanye hizo wafanye hayo uchunguzi ambao wanaweza wakafanya. Sijui kama unaona hilo. Hakuna, ni wao wenyewe wanafikiri tu na wanaanza kusema. Kwa hiyo ili kwamba wao wapate kuamini kitu lazima wakiona. Upepo upo, si ndio? Unavuma, unaweza ukapita, lakini hauwezi ukaona kwa macho yako. Oxygen ipo, lakini unafuta na nini, hauwezi ukaiona kwa macho yako hivi oxygen. Sasa ikiwa kitu haujakiona, ina maana kwamba hakipo. Sio kwa sababu kitu haujakiona kwamba hakipo. Hapana, kuna kitu kingine kipo, lakini kwa macho yako ya kimwili hauwezi ukaona, lakini kuna macho mengine ambayo yanatakiwa kuona hicho kitu ambacho wewe kwa macho yako ya kimwili hauwezi ukaona. Kwa hiyo wako katika ujinga wa hali ya juu. Wao ndio wanaoendeleza kabisa mambo ambayo ni historia za nadharia ambazo zingine ambazo hazina mashiko kabisa, ndugu zangu, kuhusiana na uwepo wa mtu katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo wanasayansi kila siku, hata wao wenyewe wanasema wanajifunza kila mara na wanafanya makosa yao. Mtayaona namna gani? Wakati fulani watakuwa wanasema kwamba hii aina ya wanyama haijawahi kuwepo, ilitokea, ilipotea, ilihachika, kazi ilimalizika. Kesho kutwa tena kugundua tena hiyo aina sehemu nyingine, wanasema kwa hiyo yale ambayo tulifikiri kwamba kumegundulika, tumegundua huku. Sasa ikiwa nyinyi hamjaona kitu, mnafikiri kwamba hakipo. Sasa hii dunia yote mmeshawahi kufika katika dunia yote mzima, kwa sababu dunia ni kubwa na hakuna mtu ambaye ameshawahi kufika kwenye pembe kusema kwamba hapa hivi nimefika kwenye gizingiti kabisa, sasa nimefika kwenye kuta kabisa ya dunia. Hakuna yeyote yule. Kwa hiyo kuna sehemu zingine ambazo watu hawawezi wakafika katika dunia hii. Hauwezi ukafika, hata ufanye kitu gani hauwezi ukafika. Kama jinsi ilivyo hata ndani ya bahari. Kuna sehemu ambazo ndani ya bahari hauwezi ukafika. Utumie chombo cha aina gani hauwezi ukafika. Hauwezi ukaingia. Kwa hiyo hilo jambo lazima ndugu zangu mpate kulielewa. Watu wasifikiri kwamba kile wanachokiona kwamba ndicho kilicho, kwamba ukimwambia kile ambacho yeye haoni, hicho hakipo. Hapana, hatuko katika hizo nadharia. Sasa kuna yule ambaye ataitwa kwa jina la Charles Darwin. Huyu jamaa ambaye alijulikana katika kipindi chake, ni yeye kabisa aliyeleta hii nadharia zaidi sana ya mageuzi, ya kusema kwamba mtu ametokana na nyani. Huyu Darwin
Hata katika shuleni tulisoma kabisa tukajifunza, kumbe alikuwa amepagawa kwelikweli na demons ili kusema mambo kama haya. Lakini mwelewe kwamba katika kipindi chake kuna watu wengi, kuna wanasayansi wengine ambao walikuwa wanapinga nadharia yake, lakini kwa sababu kwa wakati huo yeye ndio alikuwa anajulikana zaidi sana, yaani hiyo nadharia yake yeye iliwekwa mbele na zile nadharia ambazo zilikuwa zinapinga hiyo nadharia yake, na kulikuwa na vidhibitisho ambavyo vinapinga kabisa hiyo nadharia ya kusema kwamba mtu ametokana nyani, lakini hizo walizimezea huko, alafu ya kwake ikaja juu, na kwa wakati huo watu wanafunzwa kwamba mtu ametokana nyani, na watu wanasema so tulikuwa ni nyani. Mtu mweusi anaambiwa kwamba wewe ni nyani, rudi kwenu, tukua ndizi. Anaanza kulia wananitukana mimi ni nyani, kwa sababu haujui historia yako. Hapa leo utaenda kujijua wewe ni nani, chimbuko la mtu ni nini. Sasa nyani zimetoka wapi? Kwa sababu watu weusi wanawatusi kila mara kwamba nyinyi ni nyani, si ndio? Mnapokuwa katika nchi ambazo ni za weusi, lakini ambazo au rangi zingine wamo wengi wapo katika sehemu hizo, ingawa tunajua kwamba ni urithi wa mtu mweusi. Kuna mara mnaelezwa kwamba nyinyi ni nyani, ondokeni kule. Sasa hivi kitu gani ambacho kinawafanya wao waingie katika dhana ya kumtusi mtu mweusi, kusema kwamba yeye ni nyani? Hivi mtu mweusi ameshawahi kujieleza, kujiuliza zaidi sana, kwa nini ifikie hiyo hali ya mtu mweusi kulinganishwa na nyani? Hivi una uhakika kwamba unatokana na nyani? Aidha unafikiri kwamba nyani na kufanana? Aidha ni kwa sababu kile ambacho kingozi cha juu ambacho kipo nyeusi kwa baadhi ya nyani ndio kinakufanya kwamba ufikiri kwamba nyani ni gisi wanavyofikiri? Aidha nyani ni nyeusi kama gisi wao wanavyofikiri? Angalia midomo ya nyani uangalie midomo ya nyani na ujiangalie wewe mweusi midomo kama mnaendana. Hilo ni kitu ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tazama manyoya ya nani ya nyani tazama manyoya yake yanafanana na nani katika dunia hii? Kwa nywele huwa zinaonyesha udhibitisho halisi kabisa wa mtu, kwa sababu mtu mweusi, hata kama ni mtu mweusi na kama labda una mashaka zaidi sana, labda anaweza kuwa amechanga mwingine, muangalie kwenye nywele tu, utajua kwamba kweli kweli huyu amechanga hapa. Na ndio maana mtu mweusi ambaye anayeunguza nywele zake anafanana moto direct na rangi zingine direct. Na ndio maana hairuhusiwi, sio vizuri mtu mweusi kubadili nywele zake kwa namna hiyo. Kuunguza nywele sio vizuri, unachukua asili nyingine ambayo sio kwako. Nywele za mtu mweusi ziko tofauti, na mtu mweusi anajulikana kwa nywele zake. Kama una ugumu wa kutambua, unaweza kutambua kwa nywele, unajua kwamba huyu ni mweusi. Hata kama ni mweusi kwa uso, kwa sababu kuna weusi wengine utakuta ni mweusi uso, lakini unapotazama nywele, hapana, kuna mchanganyiko ambao uliingia tayari, utaenda kuona hili. Sasa nyani, kumrazi, nyani imetoka wapi? Hata zimetoka wapi? Nao pia wanasema kwamba nyani zimetokana na mageuzi ya muda mrefu sana, kutoka kwa mamalia mmoja inayoitwa kwa jina, aina za hizo wanaitwa Anabaptista. Ndivyo unapoangalia kwenye internet, ndivyo hasa kwenye mtandao, ndivyo wanavyoandika. Lakini mtaelewa kwamba miongoni mwa hawa wanasayansi nao pia kuna mkanganyiko, wanapingana wao kwa wao, kwa sababu kuna baadhi ambao wanasema kwamba nyani imetokana kabisa kwa muda mrefu, ni mageuzi ya muda mrefu kabisa kupitia aina ya mamalia wanaoitwa mamalia Anabaptist. Lakini kuna wengine ambao watasema kwamba wanaokuja wanasema kwamba no, wanasema kwamba wanapinga hilo, kwamba hakujawahi kuwepo kundi la mamalia Anabaptist kama gisi wanavyosema. Mnaona, kwa hiyo wanapingana katika biolojia kwamba haijawahi kutokea. Sasa nani anaongea ukweli? Na wote ni wanasayansi ambao wanaongelea hivyo. Kwa hiyo wao walio nyuma ya sayansi wanapingana wao kwa wao, yaani wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sasa tunatoka kwanza katika nyanja hizo za wanasayansi, sasa tuingie sasa katika nyanja za wanadini, kabla ya kuingia katika uhalisia, ukweli wenyewe jinsi ulivyo. Sasa je, Biblia nayo pia inaongelea au zinazungumzia nyani? Je, unaweza ukaingia katika andiko za Biblia ambapo unaweza ukaona kwamba wameandika nyani ndani? Mimi nawaambia ndio, kuna andiko ambazo ukisoma zinaongelea nyani ndani ya Biblia. Sasa swali ambazo utajiuliza, hizo nyani ambazo utaziona ndani ya Biblia ni aina gani za nyani? Kwa sababu kwa wakati huu nyote mnajua kwamba kuna aina mbalimbali za nyani ila watu wanaitwa tu ni nyani, kwa sababu kuna nyani zile kubwa ambazo zinaitwa primate. Kuna nyani zingine ambazo ni wabonobo,
Kuna aina zingine mbalimbali tumbwile jinsi mnavyosema, lakini zote zinaitwa tu ni familia za nyani. Sasa wakubwa, wadogo, mambo kama hayo. Sasa je, Biblia inazungumzia nyani? Kuna wengine ambao watachukua toleo za Biblia na watasema kwamba mwanadamu wa kwanza kabisa alikuwa Australopithecus kama gisi nilivyowaambia kwenye utangulizi, lakini Mungu akamwangamiza, ndipo akamuumba Adamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 kwa mujibu wa wengine. Sasa tuangalie sasa, ikiwa kweli kweli ndani ya Biblia kunaongelewa nyani, ni kweli kunaongelewa nyani. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ndani ya Biblia za kisasa sura ya 10 mstari wa 22 inasema hivi: kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu za Tarshishi baharini pamoja na merikebu za Hiramu, mara moja katika miaka mitatu huja merikebu za Tarshishi zikileta dhahabu na fedha na pembe na nyani na tausi. Kwa hiyo hiki kilikuwa kipindi cha mfalme Sulemani, Suleimani gisi wanavyomuita. Wanamwambia kwamba haya ni mambo ambayo alikuwa akiletewa baada ya miaka mitatu kutoka Hiramu, kutoka mfalme Tarshish, merikebu za Tarshish ambazo zinapitia baharini, na pamoja na merikebu pia za Hiramu zikija kila baada ya miaka mitatu wanamletea Sulemani mambo kama hayo, fedha, dhahabu, pembe. Hizo pembe ni nini? Si ni pembe za ndovu? Ili kupata hizo pembe walikuwa wanafanya namna gani? Hawako wanaangamiza, wanaua tembo na nyani au na tausi pia. Sasa ndio swali likaulizwa. Sasa tuulize, ikiwa walikuwa wakimletea hizo aina za, ni aina gani za nyani? Ni nyani wa namna gani? Walikuwa nyani wa namna gani? Kumrasi, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 9 mstari wa 21 inasema hivi: kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu zilizokwenda Tarshishi pamoja na watumishi wa Hiramu, mara moja katika miaka mitatu huja merikebu za Tarshishi zikileta dhahabu na fedha na pembe na nyani na tausi, kama jinsi tulivyosoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 22. Swali linabaki pale pale, hizo aina za nyani ambazo zilikuwa zikiletwa kwa mfalme Sulemani ni nyani za namna gani? Sasa kitu kinachowafanya hao wengine kusema kwamba Mungu aliumba mtu wa kwanza kwamba alikuwa ni nyani katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 kwa mujibu wao, na baadaye akaumba sasa Adamu katika Mwanzo 2:7 ni andiko la Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Tatizo ni kwamba ndani ya Biblia za kisasa katika tafsiri toleo za Kiswahili haya maneno ambayo nitaenda kuongea hayakuandikwa, ndio maana. Lakini katika toleo za Kifaransa haya maneno ambayo nitaongea hapa yameandikwa. Ndani ya Biblia za kisasa wameandika tofauti tu, lakini nitawaambia kile ambacho kimeandikwa ndani ya Biblia toleo za Kifaransa, ili kwamba wapate kufikiri kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya 1 kule ambacho kinaongelea kuhusiana na yule mtu aliyeumbwa kwenye 26 nafikiri kwamba alikuwa ni Australopithecus, ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Hapa wanasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili, sikilizeni wanasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kuna nukta mkato. Kikawaida mwanadamu, ikiwa nyinyi mnasema kwamba mwanadamu yeye ndio wa tabia ya asili, wa asili ya namna gani? Kama ni tabia ya asili tu ambayo ni asili inayotakiwa, kwa nini yeye hawezi akapokea mambo ya kiroho ya Roho wa Mungu? Kwa nini? Hapo wamegeuza, hapo wamebadilisha, lakini nitawaeleza maana yake ni nini. Maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Sasa hapa kwenye hii Wakorinto ilikuwa imeandikwa mtu nyama, yaani mwanadamu nyama hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Hivi ndivyo ilivyo katika tafsiri za Kifaransa. Kwa mfano Biblia en français courant wanatafsiri hivi. Sasa wanaposema kwamba mtu mnyama, aidha mwanadamu mnyama, kwa mujibu wao wataona tayari hiyo ni nyani. Unaona? Kwa hiyo ndio maana wakafikiri kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 27 kama sijakosea, ina maana kwamba tayari pale kulikuwa nini? Yaani kulikuwa
kulikuwa tayari huyo Australopithecus ambao wao wanamsema. Sijui kama unaelewa hilo sasa, ndugu zangu. Sasa lakini sio kwa namna hiyo, sio kwa namna hiyo gisi wao wanavyoongea. Ndio maana sasa yote ambayo tumeanza kuongea, ndugu zangu, ulikuwa ni utangulizi. Tunaingia sasa katika uhalisia wenyewe wa mambo kama gisi yalivyokuwa. Mafundisho yetu kama kawaida yatakuwa na vipengele mbalimbali. Kipengele cha kwanza kitahusu nani alitokea kwanza kati ya mtu na nyani. Luba, ni nani aliyetokea wa kwanza kati ya mtu na nyani katika dunia hii? Kwa sababu ili kwamba mtu apate kuelezwa kwamba ametokana na nyani, ina maana kwamba ni nyani ndiye wa kwanza, si ndio? Aha. Sasa ikiwa sisi tutasema kwamba hapana, mtu hajatokana na nyani, sasa tueleze sasa mtu ametokana namna gani? Aza ametokea wapi? Sasa kitabu cha Ebotedi ndani ya Kalata Ndimsi sura yake ya kwanza mstari wa 72 inaanza kusema hivi. Anaelezea hapa si mwingine bali ni Moto. Moto anasema hivi: mimi Moto, kama nilivyosema, mimi ndiye mtu mweusi wa kwanza mwenye kuonekana katika hali inayoonekana, kuna mabano, kabla ya anguko, tunafunga mabano, nukta mkato, na kati ya jamii zote za wanyama ambazo ziliumbwa kwa udhihirisho wa mapenzi ya Teteh mbele yangu, katika hali inayoonekana hapakukuwa na yeyote kati yao, kati ya nani? Kati yao wanyama, ambaye alikuwa kama mimi kwa muonekano. Tunasimama hapo, kwani hakuna mnyama kabla ya anguko aliyekuwa sawa na mimi kimwili au kwa sura katika globu yote ya dunia. Hakukuwa na jamii ya tumbili, kuna mabano, kema yani nyani, ewake yani sokwe, sombo ambayo tita gorila, tunafunga mabano, au nyani kubwa ambao wataita namna gani? Baadhi ya wanyama baada ya anguko waliitwa isivyo haki nyani kubwa. Nasikia, tunafunga mabano. Kati ya jamii zote za wanyama ambazo ziliumbwa kwa udhihirisho wa mapenzi ya Teteh. Kwa hiyo Moto mwenyewe anaanza kutuwekea kwanza msingi wa kila kitu. Anaanza kusema kwamba yeye ni kweli Moto, ili kwamba apate kuja sasa katika hali inayoonekana, ni kwa sababu kwanza kila kitu kiliandaliwa. Wanyama waliumbwa kwanza hapa katika hali inayoonekana, walikuwa katika Edeni, lakini naye pia sasa mwili wake ukaumbwa, ndipo ye Moto akapunguza nguvu zake, ye kama roho akaja akaingia ndani ya mwili, nafsi ikawa hai. Lakini anakuambia kwamba miongoni ya wanyama wote ambao walioumbwa kwa udhihirisho wa mapenzi ya Teteh, hakuna hata mmoja aliyefanana naye kwa muonekano. Ina maana kwamba mnapoangalia kwa wakati huu, nyani, sokwe, nani, wote wanafanana na mtu kwa muonekano kwa sasa hivi, lakini anakuambia kwamba haya mambo wakati alipoumbwa yeye hayakuwepo. Sasa ni lini haya mambo yalikuwepo? Yalikuja namna gani? Kwa hiyo ili kupenda kuambia kwamba yaani nyani hazikutokea kabla ya mtu katika hali inayoonekana. Kwa hiyo nadharia inayopenda kusema kwamba mtu mweusi aza mtu ametokana na nyani imeenda na maji direct, kwa sababu mtu amekuja kabla hata nyani haijaja. Sasa kama nyani haijaja, mtaniuliza haijaja namna gani wakati wanyama umesema kwamba wote walikuja kabla ya mtu wajaja? Ni kweli, kwa sababu nyani ni mseto, nyani haikuumbwa. Hivi mnaelewa vizuri, na tutaenda kuambia imetokana na nini hasa nyani. Nyani ni mseto, ni kama vile mnaweza mkasema hata mbwa hajaumbwa, mbwa ni mseto. Mnasikia? Kwa hiyo nyani haikuwepo. Sasa imetokana na nini sasa ili nyani ipate kuwepo? Ndio hapo pazuri, ili mpate kujua ni namna gani. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu weusi, moja kwa moja ili nadharia kuwaambia kwamba nyinyi mumetokana na nyani, imeenda na maji. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini wakati tunapoongea hapa, tunaona tayari Moto ameshaumbwa.
Na moto, unaposema moto, yani unasema mtu. Unaposema mtu, yani ni mtu mweusi, kwa sababu wengine wote ambao si weusi sio watu. Maana jina mtu aiza moto ni roho yake, ni jina la roho. Ni kama vile imani, tuseme kwa mfano labda imani, jina langu imani, yani ni jina la roho yangu, kwa mfano mimi. Ndivyo moto ndio mtu. Moto ni jina la roho yake. Aiza tuseme kwamba ni jina ambalo nafsi yake ilibeba. Yote inaweza ikawezekana, haina shida, kwa sababu nafsi pia ni mwili wa kiroho. Sijui kama mnaelewa hili jambo. Sasa kwa hiyo mnaposikia mtu na mwanadamu ni vitu viwili tofauti. Haijalishi watawambia kwamba mkienda kwenye kamusi ukisema mtu na mwanadamu ni kitu kimoja, hilo halipo, kwa sababu mnaposikia mambo mawili tayari, yani kuna utofauti ambao upo. Kwa sababu ingelikuwa kwamba labda ni kitu kimoja, hilo neno la mwanadamu lisingelikuwepo. Hivyo mnaelewa vizuri. Ikiwa kitu kina majina mawili, ingawa kweli yanaweza kufanana, lakini kutakuwa tofauti uliofanya kwa nini tena hilo jina liitwe hivi. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo kunapokuwa na mtu na wanasema kuna mwanadamu, ni vitu viwili tayari tofauti, na utofauti wake ni kwamba mtu ni mtu mweusi, lakini rangi zingine sio watu. Wao wanaitwa namna gani? Motabenyama, yani walioharibika, yani ni mfanano wa mtu, lakini wao sio watu. Na ndio maana kumrazi kwanza, na ndio maana katika hali inaonekana kuna hiyo hali ya walio wengi hawapendi hasa zaidi sana kufanya nini? Wanapoona mtu mweusi, yani wanajisi woga. Wanapoona mtu mweusi hawana amani, kwa sababu wanajua kwamba yeye ndio mtu halisi. Mtu mweusi ndiye mtu halisi. Hilo mlielewe vizuri. Kwa hiyo hapa tayari tunaona kwamba moto yeye ameshazaliwa, mbali mtu ameshaumbwa, yeye ni mtu mweusi, lakini hatujaona rangi zingine hazijaja. Amekwambia kwamba aina zote za nyani hazikuwa wakati wake, zimekuja baadaye. Kwa hiyo yeyote ambaye anayekutusi wewe kwamba yeye naye umetokana nyani, hajui historia, na mtaenda kujua wao wametoka wapi wanaowatusi hivi. Haya mambo haya ambayo watu wanawatusi watu weusi, yani tuseme damu, yani wanadamu wanawatusi watu kwamba nyinyi ni nyani, nyinyi nyani, nendeni kule, chukueni yani mulale, mwende kwenye miti, mwende kulala. Haya mambo ndani ya Biblia kala tambale, ndani ya kala tandimsi, watu weusi walikuwa tayari wameshataarifiwa kwamba itatokea wakati ambapo watawaambia hivi. Yani wanapewa angalisho, wanapewa onyo na kuwa makini na hayo mambo ambayo wataongea, msiajali, kwa sababu utakuwa ni uongo. Ndio maana kitabu cha Biala ambao utaita kitabu cha kumbukumbu ndani ya kala tandimsi, Biala sura yake 12 mstari wa 51 inasema hivi: uwai wako, kuna mabano, uwepo, utaning'inia kiroho kwa uzi wa ajabu unaojulikana na roho, na hamtatarajia chochote, na mtatilia shaka asili yenu, kwa sababu mtafanywa kuamini kwamba mmetokana na nyani. Usiku na mchana mtatetemeka kwa hofu. Kwa hiyo tayari ulimwengu wa kiroho, kaka zetu walikuwa tayari wameshapatia hiyo taarifa kwamba kutakuja aina ya wanadamu ambao watatuchukulia sisi kuwa nyani, watatuita kwamba sisi ni nyani. Kwa sababu ya nini? Tumeasi, kwa sababu ulinzi umetoka waagizo kula vitu, na hivyo wataongea maneno ambayo hayafanani na sisi. Kipengele cha pili, chimbuko la nyani. Sasa ikiwa nyani hawakuwepo, nikamwambia kwamba ulikuwa ni mseto, sasa lazima tuende kuambia sasa nyani zimetokana na nini hasa. Kitabu cha Debusedi ya Monmon, yani ufunuo wa Monmon ambao utaita ufunuo wa Sulemani, sura yake 13 mstari wa 13 hadi 14 inasema hivi: aina nyingine, kuna mabano, jamii za nyani ni matokeo ya mseto wa aina zingine kadhaa za mamalia wenye mwili wa kuvutia, nene na mkubwa, pua ndefu, koti nene, miguu ya mmea yenye makucha matano yasiyoweza kurejeshwa, mkia mfupi wa viuno vyenye nguvu, tuna mabano, ambavyo vilikula nyama muda mrefu baada ya nguko, tunafunga mabano, ambazo pia zilipokea alama inayotokana na asili iliyobadilika ya mbegu, kuna mabano, shahawa, ngeme ya bamu loloma bungulani, yani malaika walioanguka kwa utaratibu watatu wakati wa mahusiano yao ya ngono ya siyo ya asili. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba
hawa matokeo ya hawa nyani zingine zote ambazo mnaziita nyani zingine ni matokeo ya mseto, yaani malaika walioanguka wa daraja la tatu kwa utaratibu wa tatu walitembea na baadhi na aina hii ya mamalia ambayo tumeisoma hapa jinsi ilivyo, na Muledi ametuambia kwamba hiyo aina ya nyama ipo hata wakati huu, ambayo ilitembea na malaika walioanguka, tuseme hiyo aina tuseme, ingawa sio yeye mwenyewe direct, lakini wazao hiyo aina ambayo ilifanya kwamba nyani zipate kutokea zingine, hiyo aina ipo hadi muda huu. Muledi alituambia kwamba hadi muda huu, lakini hajatufunulia ni upi, ni nyama gani. Mnaona sasa, walitembea na hiyo nyama, huyo mnyama jike, ndipo sasa hapo ndipo kukazaliwa nyani. Sasa nyani tena wengine nao pia wakazaliana wao kwa wao, ndio ukaja aina mbalimbali za nyani. Utakuta aina mbalimbali za nyani ambazo nyote mnazozijua hata kwa wakati huu. Kwa hiyo ni matokeo ya mseto kati ya malaika walioanguka utaratibu wa tatu na nini na wanyama. Sasa wengine watasema kwamba malaika walioanguka, malaika namna gani anaweza kuja kutembea na wanyama aza na wanawake? Kwa sababu wao wenyewe hawana miili. Na hata ndani ya Biblia za kisasa, kitabu cha Mwanzo sura ya 18, si wanawaambia kwamba Mungu alishuka, alikuwa na watu hawa wawili wakaja hata kwa Abrahamu, walikula nyama ya ng'ombe, akanywa na maziwa. Sasa alifanya namna gani ili kwamba apate kula? Mwelewe vizuri. Kwa hiyo wakati ambapo hao malaika walioanguka utaratibu wa tatu walipokuja, walikuwa wanachukua miili ya watu weusi ili kufanya hivyo na wanawake, lakini pia wanapokuja kutembea na wanyama wanachukua miili ya wanyama dume ili kutembea na jike ili kuzaliwe aina zingine. Sasa mwelewe kwamba wakati ambapo malaika alianguka anapotembea, kwa mfano huyu nyama tuseme kwa mfano ametembea na tembo jike huyu hapa, wakati wa mahusiano haya atachukua genetic za huyo tembo jike atabeba, lakini pia hata tembo jike naye pia atabaki kidogo na genetic ya malaika alianguka. Mwelewe vizuri. Sasa huyu malaika alianguka akienda kutembea na mnyama mwingine wa aina nyingine ambayo si tembo, tuseme jike, ni kama vile atabeba ile genetic ya huyu ndani jike wa tembo na kwenda kuingiza kwenye huyu mwingine mnyama ambaye si tembo. Sasa kitakapozaliwa hapo kitakuwa na muonekano wa tembo, kitakuwa na muonekano wa huyu mwingine mnyama, kitakuwa na muonekano pia wa ule umbo ya nani ya malaika alianguka. Na ndio maana utakuta kwamba kuna demon katika hali ambazo zitakuwa na, kwa mfano, nusu mwana kondoo, nusu samaki, nusu ndege, ni hiyo aina. Na ndio maana hata kwa watu muwe angalisho zaidi sana. Unaenda kutembea na mwanamke hapa pup, au umetembea na mwanaume hapa pup alafu baadaye na mume wako, baadaye mtoto wako anakuja kuzaliwa kakichwa kanafanana na jirani, mziaje. Angalisho sana, mambo kama hayo sio mazuri kufanya. Ndio maana mambo ya tendo ni kwa wanandoa tu peke yake. Hiyo sio mada, nafunga huu mlango, tunaingia tu kwenye kile ambacho tunakifuata kwa siku ya leo. Mstari wa 14 anasema, lakini kwa sababu ya chapa kutoka kwa asili iliyofedheheshwa ya mbegu iliyochafuliwa, yani shahawa njemengeme, ambayo ilinajisi jamii hii ya mamalia, ambayo kuna mabano ambayo ilikula nyama muda mrefu baada ya anguko, tunafunga mabano. Kuna mabano watoto wa aina nyingine za nyani, tunafunga mabano. Kwa mamalia hawa tunafunga mabano wakiunganishwa na kila mmoja kuna mabano aina tofauti tunafunga, na hii ilizaa nyani wengine. Kwa hiyo gisi nilivyosema kwamba hiyo aina ya nyama ambayo tulitaja gisi alivyo, malaika walioanguka waliingia kwenye hiyo aina ya wanyama jike, wakazaa aina za nyani. Sasa nyani nao pia wakazaana tena. Kwa hiyo nyani haikuwa kwenye uumbaji, hapana. Kwa hiyo tayari mmeshaona kwamba haina haja nyinyi watu weusi kukasirika wanapowaambia kwamba naam, mmetokana na nyani. Mtu mweusi hana uhusiano wowote na nyani kabisa, lakini ni wengine ambao mtakuta genetic za nyani zipo ndani ya miili yao, ndani ya genetic zao, ndani ya DNA za kwao. Ndio maana kitabu cha Wumse, sikilizeni kwa makini, Wumse sura yake ya kwanza mstari wa 8. Wumse ndio yule ambao wataita Noah. Sura yake ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi, wakati huo hususa kundi la bambo loloma bungulane, yani malaika walioanguka utaratibu wa tatu kati ya kundi la shetani mudima bobero mbaya, lilitoka katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mkato ufanisi wa kiroho wa kichawi, ambaye baada ya kuanzisha
mseto na aina kadhaa za mamalia wa baharini, yani jike, aina nyingi za ndege na aina tofauti za wanyama wa ardhini, yani wa udongo, na aina kadhaa za wanyama kuna mabano, pia kwa kuchukua mwonekano dume wa aina hizi za ndege na aina hizi tofauti za wanyama, ambao kuna mabano wanyama hao walikuwa na hatia ya kutokuwa waaminifu, tunafunga mabano mkato. Alizingatia kwamba dada zetu weusi kutoka kwenye ukoo wa Pongese kupitia Mawala walikuwa na maumbo nyeti na kwamba walikuwa wazuri na wakupendeza. Alimpenda na akazaa, aidha wakazaa kwa wengi, kula njama kati yao dhidi ya dada zetu weusi ili kuungana nao, kama vile uwezo wa kuzaa na wale wote wanaowalilia kwa upendeleo. Maana yake ni nini? Ina maana kwamba baada ya malaika walioanguka kufanya mseto na aina mbalimbali za wanyama jike na kuzaa aina mbalimbali ma demons mbalimbali ambazo tumeshaongelea, hawakuishia hapa, kwa sababu lengo lao kuzaa, yani kwenda kuzaa na wanyama, lengo lilikuwa kwamba hizo nyama zipate, yani hao wanyama, hizo aina za wanyama ambao watazaa zipate kuchukua nafasi ya wanyama walioumbwa. Hivi sijui kama naelewa vizuri, kwa sababu lengo ndio hiyo, kwa sababu kuna wanyama pia wengine ambao wataokolewa. Sasa wanapenda kuchukua nafasi hiyo ili kwamba wadhibiti hiyo idadi kwa upande wa wanyama isipate kutokea. Sasa wakati walipoona kwamba ila haliwezekani kufanya hivyo, na zaidi sana mwelewe vizuri kuhusiana na nyani. Sasa nyani wao walizirishwa katika lengo la kuja kumuiga mtu mweusi, kumuiga na kuhakikisha kwamba nao pia wachukue nafasi hiyo ya nini, ya mtu mweusi, ili kwamba idadi inayojulikana isipate kutimia. Mwelewe hilo pia. Ndio maana singe wanaita mkifaransa singe, yani namna ya kuiga. Unaona, yani kuiga nani? Kuiga mtu mweusi, mtu wa asili. Hilo ndio mnatakiwa kuelewa. Sasa baada ya kuona kwamba hilo aliko sawa, halijatimia, hata tufikirie kitu kingine, ndipo sasa wakapanga mpango. Baada ya kuona wanawake tena wazuri weusi ambao ni wauzao wa Pongise, wakawafurahi, wakawapenda, wakaja sasa kutembea nao ili wapate watoto nao. Na hao watoto wao watahakikisha kwamba wanazuia uzirisho wa idadi inayojulikana ambao mtu angekuja kutimiza katika hali inayoonekana. Ndio maana kipengele cha 3 sasa, aina zingine za nyani kama vile Australopithecus. Yes, kwa sababu tumeshaangalia aina zingine za nyani ambazo tumeongea nyani walitokea wapi, lakini kuna aina nyingine za nyani ambazo hazina uhusiano mwingine wote na hizo nyani zingine ambazo tulizitaja ambazo zinajulikana, zingine nyani zingine, kwa sababu kuna hizi aina zingine za Australopithecus, Homo neanderthale, Homo erectus, Homo habilis. Hizo zote hizo, je, ziliwahi kuwepo? Na hizi ndizo tunazoonyeshwa zaidi sana tunapokuwa shuleni. Wanaonyesha kwamba yani wanaume mmoja yuko hivyo, anamkia ongera hivi, mnaweza mkaona gisi wanavyoenda, alafu anakuwa yuko sawa, ameshaanza kutembea. Hizo ndio picha ambazo huwa tunaonyeshwa hata tunapokuwa shuleni. Je, aina hizo ziliwahi kuwepo? Nitawaambia ndio, hizo aina ziliwahi kuwepo. Sikilizeni kwa makini. Na ni akina nani? Ni akina nani? Hizo aina za Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, Homo neanderthale, wote kweli waliwahi kuwepo. Na ni akina nani? Walitokea wapi? Walitokana na nini? Na ndivyo mtakavyoelewa kwamba wakati neno linaposema kwamba msijichanganye na hawa, sio kwa bure. Msifanye hili na wale, sio kwa bure, sio kwa ajili kwamba wanawachukia, wawapendi, no, hawatafutie mazuri, no. Ila mtaelewa kwamba au Australopithecus na Homo neanderthale, Homo habilis, Homo sapiens, hawa wote ni wazungu. Sikilizeni kwa makini, ndio wazungu wenyewe, na sio kwamba ni mageuzi, kwamba evolution, no. Walizaliwa na kuna hao walizaliwa, wengine wakazaliwa. Sasa tutaenda kufika huko, hiyo mwelewe vizuri. Walizaliwa na nani na walitokea wapi? Kitabu cha Wumse sura yake ya 1 mstari wa 13 hadi 15 anasema hivi: ndipo hawa bamu mabungula ni malaika walioanguka kwa taratibu watatu walishuka na kujivika miili ya watu weusi, ingawa walibaki kuwa viumbe vya ndani vya nuru, ambavyo mbegu yao njeme ilibadilika asili yake mara moja kupitia uasi wao, na kila mmoja alichagua dada zetu kadhaa weusi ambao waligeuka kuwa wasioanzishwa kupitia haiba yao. Mnasikia? Wanawake hawa hawakupinga viumbe hawa waliotoka kwingine, ingawa walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
walichukua mimba na kuzaa jamii mpya. Kuna nukta mbili, wazungu. Aha! Sasa hao wazungu hao, unafikiri ndio hawa tayari moja kwa moja ambao tuko nao kwa sasa hivi? Hili ni kundi la mwisho hili. Sikilizeni kwa makini eh? Kuna mabano wakitumaini kuzuia uzalishaji wa idadi inayojulikana, tunafunga mabano kwa sababu ya asili iliyofedheheshwa na mbegu yao isiyo ya asili, yani njemengeme ya Bamuloma Mabungulani malaika walioanguka utaratibu wa tatu. Miongoni mwa jamii nyeupe kuna mabano, yani wazungu wa muungano huu usio wa asili na Bamuloma Mabungulani malaika walioanguka utaratibu wa tatu, na wanawake weusi kuwa ambao walikuwa sasa wasioanzisha kutoka kwa ukoo uzao wa Pongise, yani Kaini. Pia kulikuwa na makundi kadhaa, madarasa na safu. Kwa hiyo wakati walipokuja kutembea na wanawake, kwa kweli wazungu walizaliwa. Sasa hao wazungu walizaliwa walikuwa wa namna gani? Yani walikuwa katika makundi kadhaa, katika madarasa, katika safu. Ndio maana sasa tutaenda kwenye kategoria ya kwanza ya mzungu. Inasemekana ilikuwa na mwonekano wa nyama, kuna mabano nyani mkubwa wa aina tofauti. Sio tena hao nyani ambao mko nao mnaowaona wa wengine, no, ndio hao sasa ambao mtaita nini? Twende polepole mtaenda kujua. Yani mzungu wa kwanza ambaye alizaliwa, yani alikuwa na yani ni nyani tu, ndio nao. Hiyo mnaelewa vizuri, ni nyani tu. Kategoria ya pili ya mzungu ilikuwa na kimo kidogo, kuna mabano ya aina tofauti, tunafunga mabano, lakini ilisimama wima, tunafungua mabano, na kutembea kama mtu, maana yake kama mtu mweusi, tunafunga mabano. Iliishi katika makazi ya kutu, mapango, miti, tunafunga mabano, na pia ilijilisha kwa aina kadhaa za mizizi, matunda, wadudu ambao walionekana kwa matokeo ya mseto. Baadhi ya wasioanzisha walikuwa wamemfundisha, yani hilo kundi, jinsi ya kutumia zana kama vile mawe yaliyochongwa ambayo alikuwa akiyatumia ili kukata, kwa mabano, kupasua maiti za wanyama fulani. Tunasimama kwanza hapo. Kwa hiyo kundi la pili, kategoria ya pili, hiyo ilikuwa afadhali, ilikuwa na kimo kidogo, lakini ilikuwa pia inaweza ikasimama. Watu weusi wasioanzishwa waliwafunza namna gani wanaweza wakawasha moto, waweza kupasua kuni, waweza kukata nani, yani kwa sababu wao walikuwa wakichukua tu na wanakula bila hata kupika mambo mengine, lakini watu weusi wasioanzishwa ndio walianza sasa kuwafunza namna gani. Hivi mnasikia vizuri? Na tumeona kwamba hawa wanatokana na nani? Wanatokana na malaika walioanguka utaratibu wa tatu, na hao malaika walioanguka hao tena ndio waliotembea na wanyama. Mnaelewa sasa? Kwa hiyo demons ambazo zilitokea kati ya matokeo kati ya mzungu, yani ya malaika walioanguka na wanyama jike mamalia, na matokeo kati ya malaika walioanguka utaratibu wa tatu walipozaa na wanawake weusi, huku kunatokea wazungu, kule kunatokea demon. Wote baba yao ni mmoja, mama ndio tofauti. Hivi mnaelewa vizuri? Yaani wazungu na demons ni ndugu. Ili linaweza likaumiza watu kwa sababu nimesema kwamba inaweza likaumiza, lakini ukweli, wazungu na demons ni ndugu kabisa. Wote wanachangia baba huyu mmoja, lakini baba sio baba mmoja, kwa sababu malaika walioanguka walikuwa ni wengi. Ingawa yani tunaweza tukasema tu katika hiyo namna kwamba wamechangia baba mmoja kulingana kwamba ni malaika walioanguka, lakini walikuwa katika kategoria mbalimbali, na kila malaika alikuwa na namna yake ya nguvu, uweza na ngao, jinsi anavyongaa. Hiyo tunaweza tukasema hakuna shida. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo malaika walioanguka wao ndio waliozaa wazungu, na tena wao ndio waliozaa demons. Yani walizaa demons kupitia baadhi ya wanyama mamalia, na wakazaa wazungu kupitia baadhi ya wanawake wetu weusi wa uzao wa Pongisi ambao wataita Kaini. Kwa hiyo wao ni kitu kimoja. Sasa ikiwa kumetokana hata hizo nyani ambazo tumeona kwamba nyani pia zimetokana na huu mseto kati ya malaika walioanguka na ile aina ya mnyama yule ambaye aina ya wanyama jike, nyani zikatokea. Sasa namna gani wanaweza wakasema kwamba mtu mweusi ndiye ametokana na nyani? Kwa sababu chembe za tumbile za nyani zote za Australopithecus zimo ndani ya mzungu hata wa sasa kwa wakati huu. Mnaelewa vizuri? Hata wenyewe walifanya mazungumzo, walifanya uchunguzi, walitoa wakasema kwamba waliona
kweli kweli, asilimia kubwa ya DNA ya nani ya mzungu wa sasa, yani mzungu, yani imejaa tumbire kabisa, imejaa kabisa hayo mambo, lakini mtu mweusi hana chembe yoyote kuhusiana na swala la nyani ndani. Hivyo mnaelewa vizuri, na ndio maana wanapowatusi wanajua kwa nini wanawatusi, ili kwamba msipate kujua. Nyinyi mnakasirika, lakini ni wao ndio wanajitusi wao wenyewe, lakini kwa sababu wewe haujui taarifa hiyo, haujui hiyo habari, unakasirika kwa sababu haujui historia iko namna gani. Ulidanganywa kwamba wewe ulitokana na nyani, na ndio maana unakasirika, lakini ni wao ndio nyani yenyewe, yani ndio waza, yani tuseme kwamba ni wadogo zao na demons. Wazungu damu mchanganyiko ni wadogo zao na demons. Hivyo muelewe vizuri, lisiwasumbue hili jambo. Ni uhalisia ambao upo, ni ukweli ambao upo, na ndio maana kuna tofauti kati ya mtu na mnyama. Sasa wewe uangalie sasa gisi mambo yamekuwa. Neno la lugha linakuja na sheria inawaambia kwamba msifanye mchanganyiko wa kwenda kuzaana mzungu na nani, kwa sababu hamjui chimbuko. Chimbuko ndio hilo, mnaelewa sasa? Kwa hiyo haina uhusiano wote na kusema kwamba ubaguzi. Ni utaratibu ambao upo. Wasioanzishwa wengine walikuwa wamefundisha kategoria ya tatu, yani wazungu, kuna mabano wa aina tofauti, tunafunga mabano kutumia moto. Baadaye kuna mabano katika kipindi kinachojulikana, tunafunga mabano kategoria hii ya tatu ya wazungu wakawa wawindaji na waliishi karibu na njia za maji katika makao ya wanasema ya hatari magumu, tunafunga mabano. Hiyo mnaelewa vizuri, ni weusi hao wanaofanya hivyo, wanaowafunza. Wasioanzishwa walianzisha pia kategoria ya 4 ya wazungu. Sikilizeni kwa makini, walianzisha hata kategoria ya 4 ya wazungu ambayo imezaliwa ndio hizo mnaosema Australopithecus Mawandetu bla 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 bla, wa aina mbalimbali, tunafunga mabano, kujenga makaburi kwa madhumuni ya kuwazika wafu wao, yani kuna mabano. Wasioanzishwa pia walianzisha katika tawi la sanaa, lilianzisha katika tawi la sanaa, tuna mabano, michoro, uchoraji na sanamu, yani mambo kuchonga sanamu, yani ni watu weusi ndio walianza sasa kuwafunza. Sasa kategoria ya mwisho ya mzungu, kuna mabano, kwa sababu ya pili, ya tatu na ya 4 kategoria za mzungu za aina mbalimbali, hatua kwa hatua ilianza kutoweka kutoka kwenye uso wa dunia. Umeelewa vizuri? Katika jeni zao bado zinapatikana katika makundi mengine ya wazungu. Yaani haijalishi kwamba kategoria ya pili, ya tatu imetoweka, lakini haijamaanisha kwamba wale kategoria nyingine ambayo itabaki kwamba labda jeni zao hazitapatikana ndani mwao. No, zinapatikana kwa sababu wote ni kitu kimoja. Hivi ndivyo inavyoelezwa hapa. Yes, makundi mengine ya wazungu hadi leo pia chini ya ushawishi wa shetani mlima bobero mbaya, kwa lengo la kudanganya, kupotosha, kushawishi, kuponda, kutawala, kudhulumu na kuchukua nafasi ya aidha kuna mabano kung'oa, kufanikiwa kubadilisha mtu wa asili, yaani mtu mweusi duniani. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo sasa hawa wazungu ambao watazaliwa kutoka huu uhusiano kati ya malaika walioanguka utaratibu wa tatu na wanawake weusi wasioanzishwa wa uzao wa pongezi, watajulikana kwa majina sasa ambayo mtaenda kuyaita. Hizo kategoria zote ambazo tumezitaja, kategoria ya kwanza, ya pili, ya 4, ya 3, ya 4, wataitwa namna gani? Kitabu cha Ufunuo wa Mormon, yani Bebusedia Mormon 13:12 nasema hivi: wazungu hao watajulikana katika miaka milioni kadhaa kama Australopithecus, kuna mabano biped hominide wa kale, tawi la nyani, ikiwa ni pamoja na aina za nyani kama vile sokwe, ewaki, gorilla, sombo, Homo habilis, Homo erectus, Neanderthale, yani Homo hominide, Homo sapiens, chini ya mtu, yani Homo sapiens kuna mabano chini ya mtu wa asili, yani ni duni kwa mtu wa asili ambaye ni mtu mweusi, ikiwa ni pamoja na majina mengine. Wao ni sehemu ya kategoria hizi tofauti za wazungu wanaotokana na muungano wa bambo lulumabungulani malaika walioanguka utaratibu wa tatu na wanawake fulani kadhaa, kumrazi, weusi wasioanzishwa ukoo wa Pongise. Kwa hiyo wale ambao mtaambiwa kuhusiana na Homo erectus, Homo neanderthalis, jinsi wanavyowaonyesha mageuzi, ni wazungu tu hao ambao walizaliwa katika vipindi mbalimbali na kutoweka sasa. Sio kwamba kulikuwa mageuzi, no. Ndio wao hadi muda huu sasa, hao watulio nao
wamekuja namna gani? Ni wao kweli ili kwamba wawe hivi jinsi mlivyo walivyo sasa hivi. Kipengele cha 4 na ambacho ni kipengele cha mwisho kinasema hivi: uongo kuhusu nadharia ya mageuzi ya mtu kutokana na udanganyifu wa genetic. Kitabu cha Ufunuo wa Mormon sura ya 15 mstari wa kwanza hadi 6 nasema hivi: inatokea katika mamilioni kadhaa ya miaka kwamba kundi moja la demoni za kidini, kivita, incubus na succubus za daraja la juu na aina zingine litajiita Anunnaki na Elohim. Kundi hili la demoni za kiume na za kike, Anunnaki yani Elohim, litajifanya kuna mabano chini ya uvuvio wa uongo na maono ya uongo, tunafunga mabano, kuwa miungu ya nje ya dunia inayotokana kwenye sayari inayodhaniwa iitwayo Nibiru, kuna mabano Marduk, au sayari X, au tena Wormwood na zingine nyingi. Wazungu kadhaa katika uongo wao watajifanya kuwa kuna mabano Wasumeri, tunafunga mabano, sehemu ya watu weusi wenye asili ya Ekomboteta na Beba Mopi, yani Mesopotamia, ambao watakuwa chini ya ushawishi wa uchawi wa kundi hili la demoni za kiume na za kike, yani Anunnaki, yani Elohim. Kisha wataandika hadithi kadhaa zuliwa, kuna mabano za uongo kuzihusu. Watapiga kelele na kuthibitisha kwamba kundi hili la demoni za kiume na za kike, yani Anunnaki za Elohim, lingekuwa limewahumba kinasaba wanadamu, kuna mabano wasiokuwa wa kawaida na aina nyingine za maisha kwa DNA iliyobadilishwa kinasaba ya nyani kubwa duniani, na baada ya hapo demoni kadhaa kutoka katika kundi hili zingekuwa na mahusiano ya kingono na Hawa, binadamu wa kwanza, kutokana na uzoefu wao, na kwamba zingewapa watu uwezo wa kuandika, kutatua matatizo ya hisabati na kujua jinsi ya kujenga falme na miji ambayo ingesababisha maendeleo ya ustaarabu duniani. Wataandika pia kwamba demoni hizi za kiume na za kike, Anunnaki yani Elohim, kutokana na teknolojia zao nyingi za hali ya juu, wangeruhusu watu kujenga piramidi na kuvumbua jembe na mashine mbalimbali. Hivyo ndivyo anavyosema kitabu cha Mormon sura ya 13 mstari wa 13, sura ya 13 mstari wa 15, ndio andiko letu la mwisho. Inasema mtu mweusi si tokeo la mageuzi marefu yaliyochukua miaka milioni kadhaa, kulingana na kile kinachoandikwa: kisha mtu wa ulimwengu wote alikabidhi kitivo chake cha hiari jina la Muto, uwepo wa kimsingi aliye hai, na pia kwa sababu ikawa asili ya yote ambayo yanayojumuisha uwepo wa jamii nyeusi, kwa maana pia alikuwa mama wa wote walio hai, kuna mabano wale ambao hawajajua kifo cha kiroho. Nikupenda kusema kwamba, ndugu zangu, chimbuko la mtu mweusi halina uhusiano wowote na mageuzi au udanganyifu wa genetiki, maana mtu mweusi ndiye mtu halisi na wa asili. Jamii zingine zote ni nakala, ni kopi tu za mtu mweusi. Kwa hiyo wale ambao watakuja kukuambia kwamba wewe ni nyani, hauna haja ya kubishana, naweza kufanya vingine, ni wenyewe ndio walio hivyo. Mtu mweusi hana uhusiano wowote, hakuna chembe yoyote ya unyani ndani mwake, ili mulielewe vizuri. Kwa hiyo watafanya kile ambacho wanapenda kufanya, wataweka wataleta chanjo zingine ili kuangamiza familia zetu za mingine, lakini yote hayana nafasi, hawataweza kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu mweusi ndiye mtu halisi. Ndio maana hata kwenye jua yeye ndio anasimama imara. Kumbukeni wakati walipofanya huu mambo ya utumwa, wangelikuwa wao wangelifariki chini ya jua, lakini mtu mweusi pamoja na jua, kwa sababu jua lina DNA, lina taarifa moja na mtu mweusi, haikumfanya kitu chochote, kwa sababu inampatia tu ni vitamin. Kwa hiyo mtu mweusi ni muda wako wa kusimama. Hatuko hapa kwa ajili ya kusimamisha inua jamii fulani na nyingine kuishusha, no, tuko hapa kurejesha ukweli na kuweka kama gisi ulivyo, kwa sababu kile ambacho kilipangwa, ambacho kipo, hakiwezi kikapangulika hata kuwe kitu gani. Ndugu zangu, ukweli unaweza ukachukua muda na uongo unaweza ukachukua muda, lakini wakati ambapo ukweli unapokuja, unaanza polepole, na nyote mnaanza kuona polepole mabadiliko na mambo mnayoyaona hadharani, na bado tuko mwanzo. Hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuzuia ukweli kwamba usiendelee. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu mweusi yeye sio chimbuko lake, sio mageuzi aidha labda mambo ya genetic, na mtu mweusi yeye aliumbwa, na kabla hajaumbwa hapa katika inaonekana mwili wake, yeye ni roho wa mwisho kuumbwa, ambao mnaita malaika wa mwisho kuumbwa. Sasa akashuka ili kwamba aje kuzirisha idadi inayojulikana ya wale walioanguka, ili kwamba nafasi yao ipate kukombolewa
na wale ambao atakaowazaa yeye. Kwa hiyo ndio maana vita ni vikali dhidi ya taifa la watu weusi. Ni lazima wafanye hivi, kwa sababu wanajua kwamba muda wao uko karibu kufika. Lumba anaendelea kujitukuza.